Aisha Juma ambaye alikuwa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kilifi lakini akaweza kushindwa na candidate wa ODM. Mtazamaji, ameweza kufurahia tena baada ya William Samoei Ruto kumpa kazi katika ministry yake ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, Aisha Juma amepewa ministry ya devolution, lakini pia mtazamaji, ifani unaona hapo kwa screen yako baadhi ya watu ambao wameweza kupewa kazi tofauti tofauti na William Samoei Ruto. Lakini pia huyu ni Hadan Duale, pia ameweza kuzawadiwa kazi ya defense na William Samoei Ruto kama vile unaona hapo kwa hiyo picha ambayo nadhani unaiona hapo kwa screen. Lakini hizi ni baadhi ya story ambazo zinaendelea kutrend. Mtazamaji, hao ndio watu ambao wako na uwezekano mkubwa wakiweza kureplace watu ambao wanashikilia nyadhifa mbalimbali katika serikali ya ambayo inaisha ya Jubilee. Lakini sasa unafahamu kwamba serikali ambayo inakuja kuingia tarehe 13 mwezi wa 9 itakuwa ni serikali ya Kenya Kwanza ya William Samoei Ruto, na hatakuwa anafanya mabadiliko, na hiyo mabadiliko ambayo atakuwa anafanya ndio hiyo sasa ambayo anaendelea kukuelezea hapo. Mimi najulikana kama Jetani, endelea kusubscribe hapa Jetani.